Na mpenzi mtazamaji, taarifa zingine za tanzia za arifu kuwa idara ya mahakama humu nchini inaomboleza kifo cha hakimu mkuu katika mahakama ya Makadara jijini Nairobi, Monica Kivuti, kilichotokea Ijumaa jana usiku. Jaji mkuu Martha Koome kupitia mtandao wake ya kijamii amethibitisha kifo cha hakimu huyo akisema alifariki dunia katika hospitali ya Nairobi Hospital jijini Nairobi kutokana na majeraha aliyoyapata. Majeraha haya aliyoyapokea kufuatia kufyatuliwa risasi Alhamisi wakati akitoa maagizo ya kesi mahakamani. Kivuti amekumbana na mauti yake baada ya kuhusika katika kisa cha kushangaza katika mahakama hiyo ya Makadara jijini Nairobi Alhamisi baada ya afisa wa polisi aliyekuwa amejihami kumshambulia wakati alipokuwa akitoa maagizo kwenye kesi. Kivuti alikuwa anasikiliza kesi ambayo mshukiwa alikiuka masharti ya dhamana aliyokuwa amepewa, hivyo basi kumlazimu hakimu kufutilia mbali dhamana hiyo baada ya kukosa kuridhika na maelezo ya mshukiwa. Punde tu hakimu Kivuti alipotoa uamuzi huo, mtu fulani alimpiga risasi na kumjeruhi kwenye nyonga ya kushoto na kifuani. Maafisa wa polisi waliokuwemo kwenye koti hiyo walimkabili aliyepiga risasi na kumuua mara moja, huku hakimu akikimbizwa hospitali kwa matibabu. Baadaye ilibainika kwamba aliyefatua risasi na kumuumiza hakimu huyo alikuwa ni Samson Kipchirchir Kipruto, afisa wa polisi OCS wa Londiani mwenye umri wa miaka 55, ambaye ni mume wa Jennifer Wairimu mwenye umri wa miaka 48, mshukiwa ambaye kesi yake ya kupokea pesa jumla ya shilingi milioni 2.9 kwa njia ya udanganyifu ilikuwa inasikilizwa. Kwenye kisa hicho, maafisa wawili wa polisi, mmoja wa kiume na mwingine wa kike, pia walijeruhiwa na kisha kukimbizwa hospitalini. Kivuti alikuwa amejeruhiwa kifuani na kwenye nyonga upande wa kushoto, majeraha ambayo sasa yamechukua uhai wake, mwili wake ukihifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya Lee jijini Nairobi.